Game in the carte. There's a man who game as a man is an eye. Ukiweko hapa huwa huna mawazo mengine. Hata kama una fikra zozote, ukija hapa hupotea ile fikra zako. Mimi nimeucheza mchezo sasa hivi kuanza mchezo mpaka dakika hii ni miaka 59. Mimi niko miaka 70. Wakati kwamba tumecheza pamoja na mwanzangu nikimchapa yeye itakuwa kuna furaha kubwa sana kwa mimi. Kifungwa ndio ufanya bidii zaidi. Huu ni mmoja alikufunga sana. Sasa mimi kama sikubali. Kwa nini kufungwa? Ndio dhumuni kuweka huu mchezo kwamba watoto waje waigize haya matezo asipotee. Kwa sababu sisi wazee tutaondoka.